hivi viti hivi bado vizima. Hivi kama nikimpa fundi ndende hivi anaweza akafitengeneza na vikaa viti safi watu wakakaa. Wamenibia. Kuna vitoto vidogo vidogo, yani nimekutangaza pale katikati. Yaani wewe mtoto wako unaibiwa na mtoto mdogo? Mtoto mdogo kwenda akuibia wewe kwenye mchongo. Wamenibia. Watoto wadogo wadogo wamenifukusua. Hebu twende tukaone watoto. Twende. Hivi ndio vitakuwa silaha. Watoto wadogo kwenda kuibia wewe. Mimi nakwambia ni watoto wadogo. Kama wewe kuibia watoto wadogo. Hebu twende huko. Kabisa unakubali unaibiwa shilingi 1000 kabisa. Huo ni uzembe, sio kama ni sikulaumu utaibiwaje afu watu wenyewe wakuibia. Na wewe mtupita huku ni watoto. Utaibiwaje sasa na wewe na mke wako? Hem twende kupita kutende bwana, hebu mambo yako. Pita huku twende. Unaona ndio mambo yako. Twende huku. Unaibiwaje na watoto wadogo mke wangu? Watoto wadogo kweli wakuibie wewe? Mtu mzima kama yule uibiwe na watoto? Ah. Huo ni uzembe mke wangu bwana, haiwezekani. Hawezi kuibiwa na watoto. Ah. Mimi sijazoea kuwa usiku sawa. Nitapoteza muda. Wangu ndugu yako. Kama sawa. Sijazoea kuwa mchana. Nitafikia noa ambayo nyeusi. Haina fit namba atakufanyia kazi yako na utafurahi. Wangu ndugu yako. Kama tulivyoua Tegeta kuna kufunga. Tulienda mchana tukakaza hata shingo tukarudi. Inabidi uwe makini. Usi kama sema kizembe. Sasa twende ukaonyesha watu nataka leo ni wanyonge. Sasa hizo hapo. Twende ukaonyesha nataka ni wanyonge mimi leo. Unasimama nini twende sasa? Wangu. Nini? Huyu hapa huyu. Amenila kuku. Anafanyaje? Naongo amenichugua. Ina maana unataka kumaanisha huyu brother na huyu na yeye. Sura hii. Wewe mke wako wa bongo. Wewe mke wako bado hujapona ule uenda wazimu wako. Eh? Hivi kweli huyu anaweza kuibia buku? Kwani buku mke wangu? Buku eh? Mke wangu sasa ndio mtoto sadaka mke wangu. Na radhi yako bado usongee bwana. Babu. Eh? Afashi kiongozi. Sura hizi. Unajua bwana. Bwana anakuambia ndo mwanaume, si ndio? Sio pakato. Sio pakato sijawahi. Kwa nini? Eh? Sio hivyo. Eh.